Sasa katika kuchochea uwekezaji unaoleta tija zaidi na kutoa fursa kwa vijana, serikali inaenda kuchukua hatua mahususi 5 zifuatazo kwa lengo hasa la kuchochea ajira kwa vijana wetu, na hususan vijana ambao wanamaliza vyuo vikuu na vyuo vya ufundi. Lengo la kituo hiki kubwa, kwanza, swala la maarifa. Ili uwe mwekezaji, uwe mfanyabiashara, hatua ya kwanza ni maarifa. Upewe maarifa, ujuzi wa kuwekeza, wa kufanya biashara. Mitaji inapatikana wapi? Ukipata mitaji unafanya nini? Unakopaje? Vitu gani vya kuzingatia? Kwa kituo hiki kitakuwa ni muhimu specifically kwa vijana wetu wanaomaliza vyuo vikuu, maliza vyuo vya ufundi na wengine, waende pale wafundishwe vizuri na wataalamu wetu wa serikali na wa sekta binafsi wenye uzoefu. Kwa tunaunganisha na watu ambao wamefanikiwa, wawafundishe mbinu mbalimbali za kufanya biashara, za kuwekeza, za kujiajiri, za kuajiri wenzao. So this is going to be the first step. Lakini ya pili, tunaanzisha program maalum ya kuwezesha wawekezaji vijana kubuni na kuanzisha uwekezaji wa viwanda nchini. Kwa hiyo kama nilivyosema, TISEZA tunayo maeneo ambayo tumetenga kwa ajili ya maeneo maalum ya kiuchumi, special economic zones, kwa lengo la kujenga viwanda, hasa viwanda ambavyo vinaenda kwa ajili ya kuchakata, kuongeza thamani mazao mbalimbali, ikiwepo mazao ya kilimo, mifugo, uvuvi, misitu pamoja na madini. Ambacho tunafanya hapa, hii itakuwa program maalum ya kuwawezesha wawekezaji vijana wakabuni na waanzishe uwekezaji wao wapi? Viwandani. Kwa hatua ya kwanza, akishapata mafunzo pale kwenye kile kitu ambacho tumeeleza, ambacho pia hivi tutafika kwa kila mkoa. Akishapata mafunzo, next step, fungueni kampuni. Watasaidiwa kufungua kampuni, wasajili BRELA. Baada ya hapo, kitakachofuata itakuwa sasa kukabidhiwa eneo ili waweze kuwekeza. Sasa eneo hili uweze kumpata eneo kijana hapa pale, shamba hili hapa, lazima tuunganishe sasa na wenye mitaji. It can be financial institutions, kwa maana ya mabenki ama wawekezaji wa sekta binafsi. Sasa kwenye viwanda kuna vitu kinaitwa mitaa ya viwanda ama kongani za viwanda. Maana yake unakuta huo mtaa wa viwanda, maana yake kwamba ndani unakuwa na viwanda vingi, kama wale ambao wameshaenda kule Kwala Sinotan Industrial Park. Pale kuna viwanda vingi. Kwa nataka sasa mwekezaji wa sekta binafsi, yeye atawekeza kujenga hiyo mitaa. Ndani mle tunataka ile industrial sheds awakabidhi vijana. Kwa ndani unaweza kukuta labda kiwanda cha kuzalisha nguo, kiwanda cha kuzalisha sabuni, kiwanda cha kuzalisha mafuta na kadhalika. Tunataka mwekezaji mkubwa mwenye mihela yake mingi anaweza kajenga hilo mitaa la viwanda. Tunataka hivyo viwanda aweze kuwapangisha vijana. Kwa kazi ya serikali tutakayofanya sisi, tutaweka umeme, tutaweka maji, tutaweka barabara, ile miundombinu ya msingi. Then mwekezaji atajenga hizo sheds. Mwekezaji ajenga sheds, tunataka specifically hizi sheds awapangishe vijana ambao wamepata mafunzo, walitoka vyuo vikuu. Akiingia hapo kijana, wapo vijana 5, 10, 15 wanamiliki kiwanda chao. Kwa hivyo hapo wataajiriana wenyewe. Kama ni engineer wataajiri engineer, kama ni human resource hapa, kama ni mhasibu hapo. Kwa vijana wanakuwa wanamiliki viwanda vyao. Na tayari tumeshazungumza na mabenki mbalimbali kama Tanzania Bank, TCB, CRDB na mengine ambao wapo tayari kushirikiana na sisi katika hili. Na sisi kama serikali, hatua ya kwanza tutatoa mafunzo, lakini hatua ya pili tumetenga maeneo. Kuna eneo zuri sana lipo kule Dodoma inaitwa Nala. Tumetenga ekari 100 kwa ajili hiyo. Pwani, eneo hot kabisa pale Kwala, tumetenga ekari 20. Mara Bunda, tuna eneo zuri pale, tumetenga ekari 100. Ruvuma Songea, tumetenga ekari 100. Na Bagamoyo Pwani, tumetenga ekari 20 kwa kuanzia. Haya maeneo tumeyatenga 1, 2, 3, 4, 5. Maeneo 5 kwa kuanzia, yenye jumla hizi ekari ambazo zimestaja hapa. Nikipiga hesabu 120, 220, 320, 340. Ekari 340
zinatengwa kwa kuanzia specifically kwa ajili ya vijana, na nimesema hapa vijana wanaomaliza vyuo vikuu na vyuo vya ufundi watakuwa pata mafunzo, wataunganishwa na wawekezaji na mitaji, watakabidhiwa maeneo haya, waanzishe viwanda kwenye hiyo mitaa ili waweze kuvisimamia. Na hao vijana watapatikanaje? Wenzetu TISEZA watatangaza. So it's not like, tatangazwa wazi kwenye magazeti, vyombo vya habari, vigezo vitatolewa, wataomba. Kutakuwa na wazi kabisa, tufanyika interview, watachaguliwa vijana hawa hapa, then watapatiwa mafunzo, tutaunganisha na hizi taasisi waende pale wakafanya hiyo kazi. Tunadhani kwa kufanya hivi tuanze kubadilisha mtizamo kwamba ajira ni serikalini, lakini pia badala ya kusema tu wakaajiriwe, wanaweza wakatengeneza ajira wenyewe na wakatengeneza ajira kwa ajili ya wenzao, wakaweza kujiajiri. Hilo ni eneo la pili. La tatu, tutasogeza huduma za mamlaka ya uwekezaji na maeneo maalum kiuchumi kufika kila mkoa. Kuelekea huko mbele, nataka kila mkoa ufungue ofisi kama ambayo ipo hapa kwa kila mkoa. Kwa kama ni Singida, unakuwa na ofisi ya TISEZA pale, inatoa huduma kwa wawekezaji pale pale, badala ya kufunga safari kuja Dodoma ama kuja Dar es Salaam. Hilo ni eneo ambalo tulishaagizwa na Mheshimiwa Rais, tunaenda kulisimamia kwa kushirikiana na wenzetu wa ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI. La nne, kwa kushirikiana na sekta binafsi kujenga miundombinu ya uwekezaji wa viwanda nchi nzima. Nimeshalieleza hili. Kwa hili ambapo tumeanzisha program fupi, tungetamani isambae nchi nzima. Tukifanikiwa hili, tunaona kwamba inaweza kuwa ukombozi uko mbele na utapunguza gharama za Watanzania kuweza kuwekeza. La mwisho, la tano, ni kubuni na kuanzisha vivutio vipya vya uwekezaji mara kwa mara. Ili sasa hawaweze kufanikiwa, lazima itabidi kutengeneza vivutio vipya katika maeneo haya vya kikodi na visivyo vya kikodi, ili kuweza kuwarahisisha mazingira ya uwekezaji, ikiwemo kuweka miundombinu muhimu, kwa mfano maji, umeme, barabara, ili iweze kufikika na kuunganisha na masoko. Ndio maana tumechagua maeneo ambayo yapo karibu na reli, ili iwe rahisi kusafirisha bidhaa ambazo wanaziuza kwenda kwenye masoko mbalimbali. Na la mwisho katika eneo hili niseme kwamba katika kuendelea kuimarisha mazingira ya biashara na uwekezaji nchini, serikali inakamilisha mapitio na maandalizi ya mkakati mpya wa kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji nchini. Nyinyi mnafahamu kumekuwa na blueprint tangu mwaka 2018. Imeshakaa zaidi ya miaka 5. Kwa mwaka huu tumeshaipitia, tunaandaa mkakati mpya wa kuweza kuboresha mazingira ya biashara nchini. Na tumekuwa tukipimwa huko duniani, tunapimwa jinsi ambavyo mazingira kufanya biashara ni rahisi katika nchi yetu na nchi zingine. Na sisi katika kuhakikisha kwamba tunajiimarisha kwenye eneo hili, kupitia tume ya mipango, tunaenda kuanzisha sasa utaratibu wa kushindanisha mamlaka za serikali za mitaa, jinsi wanavyoweka mazingira mazuri ya biashara na uwekezaji. Kwa hiyo tutaziranki kuanzia mwakani, mamlaka zote pamoja na mambo mengine zitakuwa na kigezo cha kupimwa jinsi wanavyoweka mazingira mazuri ya uwekezaji. Kwa kila mwaka tutatangaza mamlaka gani ilifanya vizuri na mamlaka gani ipo ya mwisho. Lengo ni kuona kwamba mamlaka za serikali za mitaa zinakuwa vituo vya kiuchumi badala ya kuwa vituo tu vya utawala. Hisa na kumiliki mashirika haya, lakini pia unaongeza uwazi katika uendeshaji wake. Kwa hili linakuja. La tatu ni kuweka masharti ya watendaji wakuu wa mashirika ya umma na wajumbe wa bodi za wakurugenzi kupatikana kwa njia ya ushindani, ili kuwa na uwazi zaidi juu ya ushiriki wa Watanzania wenye sifa katika kuendesha mashirika ya umma nchini. Kwa hivyo huko mbele, kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7, sheria mpya ikipita hii, ni kwamba watendaji wa mashirika ya umma utakompiti. Kama ni Director General wa TANESCO, utaomba kwa vigezo ambavyo vipo, utaapply. Kama ni wajumbe wa bodi, ndugu yangu, unataka kuwa mjumbe wa bodi wa TISEZA, si wa TPA, si wa nini, utaomba. Utapitia mchakato wa ushindani, Watanzania wote wenye vigezo wataomba, utafanyika utaratibu wa kawaida, utachaguliwa kwa kile kinachoitwa competitive recruitment, kwa njia ya ushindani. Na la mwisho, itaanza kuanzisha chanzo mahususi cha fedha kwa ajili ya kupata mitaji ya uwekezaji wa umma. Kwa mashirika ya umma ya kwetu haya, mengi yanaweza kufanya biashara kubwa lakini hayana mitaji.
kwenda kuanzisha chanzo mahususi kwa ajili ya kupata fedha, kwa ajili ya kupata mitaji. Nimalizie hitimisho niseme tu kwa matarajio ya serikali ya awamu ya 6 chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba ifikapo mwaka 2030 hatua kubwa zitakuwa zimepigwa na mafanikio makubwa kupatikana, ikiwemo kwa mfano miradi ya uwekezaji kuongezeka, fursa za ajira kupanuka na mitaji ya uwekezaji kukua zaidi. Matarajio yetu ni kuzalisha ajira angalau milioni 8 na kuvutia mtaji wenye thamani ya dola za Kimarekani